Si kabla ya sporti mtazamaji, ni taarifa ya tanzia ambapo marehemu Sarah Obama atazikwa kesho nyumbani kwake huko Kogelo, kaunti ya Siaya. Sarah Obama, ambaye ni nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, aliaga dunia mapema leo katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu akiwa na umri wa miaka 99. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi waliotuma rambirambi zao kwa familia na marafiki kufuatia kifo cha mama Sarah Obama. Wycliffe Okech na taarifa kamili. Maandalizi ya mazishi yanaendelea nyumbani kwake marehemu Sarah Obama yatakayoandaliwa kesho. Sarah Obama aliaga dunia mapema leo katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa na umri wa miaka 99. Mwenyekiti wa chama cha Waislamu huko Kisumu, Sheikh Musa Ismail, ambaye pia ni msemaji wa familia, alisema mwenda zake atazikwa kuambatana na dini ya Kiislamu. Kesho ndiyo mama atazikwa kabla ya saa 6 mchana. Na watakaohudhuria mazishi ni familia pamoja na wale ambao walikuwa wanaandaa swala hili la mazishi na marafiki wachache, ili tuweze kufuata sheria ambayo serikali imeweka ya kuwa watu wasiweze kuwa wengi katika mazishi. Okay. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake na marafiki. Kwenye risala zake, Rais Kenyatta alimtaja mama Sarah Obama kama mfano wa kuigwa aliyedhamini maadili ya kijamii na mtu mkarimu ambaye mchango wake kwa ufanisi wa taifa daima utakumbukwa. Naibu Rais William Ruto alisema taifa limepoteza mtu aliyejitolea na kujituma kwa hali na mali, hasa kwa wanyonge. Kwa upande wake, Raila alimwomboleza marehemu kama mama aliyekuwa kioo cha jamii na ambaye maisha yake yalisheheni ukaribu na maono. Marehemu Sarah atakumbukwa kwa ukarimu wake na wakazi, kwani matendo yake yaliguza wengi, hasa wanyonge katika jamii, ikiwa ni pamoja na wajane na mayatima kupitia wakfu wake wa mama Sarah Obama. Wycliffe Okech, nikiripotia darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Siaya.